Ali Hassan ndio hako na uzuri wake kwa ODM. Hiyo ni kweli. Wikili Vambeto Paranya hako na uzuri wake kwa ODM. Hawa watu wote wako na uzuri kwa ODM. Kwa sababu Raila Odinga mwisho alikuwa na Ali Hassan ndio na akawa na Oparanya. Wewe ujiulize kwa akili yako ukikuja hapa kwa media kusema ya kwamba Ali Hassan ndio ni mzungu. Kwa maisha yangu saa ile kitu najua tukisimama na Ken wakiita watu mahali wanataka certificate ya standard 8 mimi nitatoa, Ken atatoa ya form 4, Ken ana mimi sina. Maliza jina ya Ken, hata mimi na Ken naitwa Ken. Tunatoshana wewe tu ndio uko na form 4. Okanga ongea wewe uko na form 4 umeshinda. Ken ana certificate ya form 4. Masomo hakuna kitu napeleka watu sahili ujanja. Masomo hakuna mahali naweza peleka mtu. Salama asipige hizi chat ndio Ken angekuwa mjanja angekuwa na watu wajasoma hivi. Mimi nataka nisome hivi. Ndio hiyo. Mimi kama Kimwali Hassan ndio. Kila mtu auze mtu wake. Na mimi kutangaza Ali Hassan ndio sijakosea. Hiyo ni kweli. Wewe kutangaza Oparanya sijakosea. Oparanya mtu wa Raila. Kabisa. Ali Hassan ndio ni mtu wa Raila. Amekuwa governor tamu mbili kwa Raila. Oparanya amekuwa governor tamu mbili kwa Raila. Ali Hassan ndio wakati Raila alikuwa anajiapisha hapa Kasarani alikuja akahudhuria masaa ya maandamano. Masaa ya maandamano alienda jificha. Sawa, ngoja hiyo ya kujiapisha wakati baba. Ngoja kwanza wewe nitoe point hiyo ya kujiapisha na maandamano gani ilikuwa mbaya kujiapisha. Kujiapisha Oparanya alikuwa moja unyamaza. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Kujiapisha. Okanga tu. Wacha kienda Zanzibar. Kienda gani? Aliongee. Alipiga mambo yake kwa sasa. Wacha tuadie. Hapa kienda. Nyamaza. Nyamaza. Baide. Mimi nataka nianie. Ngoja. Nataka ngoja wewe. Utakuja kueleza kwa hali hii. Kama ni aje. Bwana Joho. Aje sasa kumaliza. Joho kuna pesa, yani pesa ipeleki mtu kwa hali. Yeye. Yo ilipeleka ni uoto. Gari ndio zaiba. Ndio si ati hivi. Haya sikia. Kama ni aje. Bwana si ndio sababu Bwana Joho. Tonga tonga. Tonga. Joho sikizoje. Waje mimi niongee. Alafu ni kumaliza uoto. Sawa. Mimi nataka niseme hivi. Kwa timu mimi Oparanya. Mtu anatuma pesa alipeleka watu wa mama yetu yezi peleka. Nani ngoja? Kanga ongea. Mimi nataka niambie watu Oparanya namna hii yezi peleka. Mnasema kwamba Ali Hassan ndio hakukua kwa maandamano. Hatujakataa. Hakukua. Na pia the same time mtu nawauliza nyinyi kama watu Oparanya. The same time. Oparanya wakati Raila alikuwa anajiapisha, alikuwa wapi? Nikujibu Kanga. Kanga nikujibu. Sasa nikujibu. Sawa. Sijasemu nijibu. Sawa. Nikitoka kuja unijibu. Nitakujibu. Watu wa mimi naomba unipende basi nijibu. Sawa ujua. Watu wangu. Sisi kama watu Ali Hassan ndio. Hatuna makosa kumsupport. Nyinyi kama watu Oparanya. Hamna makosa kusupport. Pengine tunaongea. Na wewe sio delegate wa watu. Mimi ni delegate, soma namba yako. Ngoja. Hapana, soma namba. Tulia. Watu wote kwa debe. Soma data nitapiga mimi. Hatu boost mtu wa ODM. Haku register. Sema namba ya kurejista kwa ODM. Unataka hiki kitu? Ishe aje. Tunataka uongee. Jumereza tu. Mimi ni tu uko tatu. 1 2 3. Mimi peke yangu ndio naongea natoka. Ukiongea kwa media tafadhali usiye ito mbele yangu. Ah, na wewe mbona unaingilia? Wewe tu ya pesa kibaki kweli au unangekeka? Endeni basi. Endeni basi. Mimi nasema hivi. Eh, sema sawa. Mimi kama mtu Ali Hassan Joho. Mimi sipia kisasa. Joho, omozo hakuna mtoto hapa. Sasa hivi sisi wote ni majua. Ni majua. Ni majua. Ulizoacha kibaki hapo tu wewe kweli. Ongea, ongea bhai, ongea. Mimi kama mtu Ali Hassan Joho. Kwa Ali Hassan. Omozo acha wewe. Sasa ni nini? Ali Hassan Joho hako na uzuri wake. Kwa ODM. Hiyo ni kweli. Wikili Vambeto Paranya hako na uzuri wake kwa ODM. Hawa watu wote wako na uzuri kwa ODM. Kwa sababu Raila Odinga mwisho alikuwa na Ali Hassan ndio na akawa na Oparanya. Wewe ujiulize kwa akili yako
ukikuja hapa kwa media kusema ya kwamba Ali Hassan Joho ni mzungu ama ni mwarabu, kwa nini Raila Odinga anatembea na Ali Hassan Joho? Raila Odinga ajui ya kwamba Ali Hassan Joho ni mwarabu? Raila Odinga ni mjinga, aliweka deputy Oparanya kuwa party leader, Ali Hassan Joho amfuate hapo juu, alikuwa mjinga. Sasa unaniuliza na utakiuliza nyinyi. Nauliza media nyinyi mnaongea. Nasema hivi. Nyinyi kama watu Oparanya mmekosa kuuza Oparanya. Tunakosa sasa hivi. Ndio maana mnatuza Oparanya. Mnatuza Oparanya. Kama ni historia ya kweli. Mnatuza leo ndio usiku na mtana. Apart from siasa. Mimi sijai tusi. Wewe. Mimi sijai tusi. Mimi sijai. Hata sasa hivi umetusi chege na nini na nini sabila chege. Hiyo ni nini? Amesema alikuni Oparanya. Kama ni hivi. Niongea. Wewe wacha malizo. Nani sijatuzi Sabina Chege? Nimeambia Sabina Chege. Amesema ya kwamba amesema turi nyuma. Wacha nitoe hii point juu. Bwana mimi naongea. Sasa ndio naongea. Haikuja sasa. Songa nyuma. Ah, wewe utaki niongee juu. Haya, ongea tuendelee. Amekuja sasa. Namaliza hiyo point yako. Mimi sijatuzi. Nani hata niongee hivi? Wewe yiki tunaongea. Mimi sijatuzi. Nani amekuja mbele? Ngoja. Mimi sijatuzi. Mimi sijatuzi. Mimi sijatuzi. Kimbi na nisonga songa. Mimi sijatuzi Sabina Chege. Sabina Chege amesema waje moto. Sasa wewe unapigana kila juu kwa hapo. Si huyu jamaa umepata songa songa hapo. Yaani ongea. Na huyu anaongea nini? Mimi nimeambia Sabina Chege kwa kubwa. Sijatuzi Sabina Chege. Amesema ya kwamba ati Sabina Chege amesema Wakikuyu wasiolewe na Wajaluo. Kwa nini Sabina Chege anasimama kwa media kusema Wakikuyu wasiolewe na Wajaluo na yeye mwenyewe anakunywa na Wajaluo? Nimesema hivyo na ninarudia. Ninarudia kwa rali ya Azimio, kwa rali za Azimio alikuwa anakunywa na Wajaluo. Awaje wasichana Wajaluo waje wasichana Wakikuyu wakuliwe na Wajaluo? Kwa sababu Wajaluo wanajua kukula mtu. Waluya wanajua kukula mtu. Awaje wasichana. Kwanza Raila ametuambia, ametupea appointment, tukipata Mkikuyu tuzalishe. Ndio wafikirie ni Wakikuyu. Akisimama president wampe arudi Nyanza. Tufanye kama Obama alifanya. Wazungu walifikiria Obama ni mzungu, kumbe ni Mjaluo. Don't be a stupid. Ndi mwesho mwesho. Wacha ndio naongea dance wanasonga.